We as Gen Z, we need a space in the cabinet. We need a slot in the cabinet. We need a percentage in that cabinet. If it's a law, let's make a law that a Gen Z should be in a cabinet as well. At least Mama Mboga aeke pale kwa cabinet. Na hiyo cabinet, the same cabinet ikuwe na mtu ambaye hajasoma. Lakini bora ako pale ana monitor. Pesa yetu inaenda vipi? Ile naomba tu utulivu wa vijana, tuelewane, tuambie Mr. President our views na pia our agendas, our vision, our mission and target. Alafu pia ningependa members of the public waweze kuangalia hii story ya kuweka Charlene Ruto kwenye kiti, tuone kama atafanya nini, atatuongoza vizuri. Yo, inakuwaje watu wangu nguvu? Kama kawaida mimi najulikana kama Kaka Jay, na hivi leo na hang out na kati ya wamba fulani mbao. Ningependa tu waweze kujitambulisha ili tuweze kupiga gumzo. Inakuwaje Kaka Jay? Yes. Vipi? Unyama mwingi. Ah, freshi. Mungu anasaidia. Safi sana. When you buy a 900,000 watch, the same watch should tell you the exact time you'll be fired from that same office. Wacha mambo bwana. Wacha mambo bwana. Bwana, naomba bwana uweze kujitambulisha kwa mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza. Kwa majina naitwa Kofi the Don. I'm the director Aviator. I have a company by the name Donieta. It's a betting industry and actually is launching. Yes, it's coming up very soon. Kwa hivyo tutatuita pale anga tuweze kupanda ndege. Lazima tupande ndege. Au sio? Yeah. Ya Kenya ya yetu hapa local lakini. Yes, yetu ni mzuri na inaangalia mama mboga na mtu ya boda boda. It's an international company and thus we will not advocate international companies. We rather try here, we support the young and then we'll do more. Inaangalia hii watu ya jua kali. Jua kali kabisa. Na pia kuna construction company, mambo ya tenders, tunaweza fanya vijana wapate kazi. In short, hapa tuna try kufanya what we call youth empowerment. Kwa hivyo, kwa sasa nazungumza na CEO, ama ni founder, ama ni pioneer, ama ni... You're talking to the founder. Yes, the founder, the CEO. Yes. Wanangu nyuma ya kamera, leo unatoka na kitu kizito hapa. Arako pesi, ningeomba tuweze kuzungumzia masuala ambayo yanaikumba Kenya kwa sasa. Yes. Tumeona Rais Ruto ameweza kuwapeleka nyumbani, ameweza kudissolve ile cabinet ya kwake. Yes. Wazee walikuwa kule kwenye kazi, sasa hivi wako nyumbani. Inakuwaje? First of all, I thank Mr. President for the decision that he has made for dissolving the cabinet. Actually, that is the sweeter word. That word is very sweet. Dissolving is a sweeter one. Unapa kutumia jina gani? Naweza tumia. Kuna kusak, saki, saki. Saki, sack them. Alifanya decision mzuri. So, thank you so Mr. President. Hata ningekuwa na kitu hapa ninge... Kemrushia. Nile sina. Kemrushia kitu kidogo. At least pia jibambe. Afreye na mpia. Ausio. Tumeangalia watu wamekuwa na nyumbani. Je, na nahisi kwamba rais ako sasa mbioni kuweza kuwatafuta wale wengine ambao watakuja kuchukua nafasi ya wale mawaziri ambao kwa kweli aliweza kuwatuma nyumbani. Labda ungependa kumpa maoni yapi bwana rais? Najua kwamba huwa anapenda sana kusikiza vijana. Sasa iwapo Mr. President is watching me right now. First of all, I thank him for the decision he made. So we as Gen Z, we need a space in the cabinet. We need a slot in the cabinet. We need a percentage in that cabinet. If it's a law, let's make a law that a Gen Z should be in a cabinet as well. Yes. Kwa hivyo tunaambia Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia kupata slot pale kwenye cabinet. At least Mama Mboga aeke pale kwa cabinet. Na hiyo cabinet, the same cabinet ikuwe na mtu ambaye hajasoma. Lakini bora ako pale ana monitor. Pesa yetu inaenda vipi? Kweli. Yeah. Mtu hajasoma si mahesabu za mkaanga kweli. Hawezi shinda kuhesabu pesa. Wakenya hajasoma wengi hapa lakini wanajua hela kaka. Kaka je, yes. Mbona wewe rais akikupa nafasi sasa hivi aweze kuambia kwamba chagua. Unataka kuwa waziri kwenye department gani?
wewe kama Don ungechagua gani? Mimi kama Gen Z, first of all, sitaki anichague mimi. Mimi sitaki hiyo. Tumesema kwa mfano. Lakini mimi, mimi ndio nitachagua mtu ambaye nataka nimweke pale. Mimi kama kijana mdogo. Unaweza kuchagua nani? Mimi naweza chagua. I can select, there are lots of people outside here. Kwanza nitachagua msichana wake. Shaline. Shaline Ruto? Yeah. Ah. Tampa. Bwana wakati si watakulima sana, wengine wanasema kwamba miaka imeenda, wengine wanasema unajua miaka ya Shaline Ruto? Shaline Ruto na nadhani ana 28 around 29 30s. Lakini ni young tu kama sisi. Kweli. Ni Gen Z pia. Lakini akipewa nafasi pia tuweze kumsikiza pia yeye at least. Akileta mambo yake pia tutajua sisi tutajua namna gani tumfanya, lakini kwanza apate tumtest. Tusiweze kumjudge kama ajaingia pale ajaribu kusimamia youth. By the way, she's a very good girl, very passionate and very strategic. She has plans actually. If you visit her website, she has a website actually, shalineruto.com. If you visit that website, you'll find the most of the agendas that this girl is really promoting. Yes, she's doing a lot of she's doing more of projects. She's doing more of organizations. Bwana, tukimzungumzia Shaline Ruto, yeye unahisi kwamba ni department gani ama ni sector gani ambayo akipewa kama CS atafanya kazi kwa ustaarabu? Mimi naona position ambayo huyu msichana anaweza fanya, tunaweza taka awe kama kiongozi wetu. Tunamwambia kitu, yeye anafikisha pale mbele. Uelewa? Si wewe una family? Kweli. You have a family. Sometimes you don't address your dad directly, right? You need to use someone. So suppose you are a brother in that family and you have a sister. You speak to your sister, then the sister will speak to the dad. All right? Kweli. So it applies huku nje. Tunahitaji kiongozi msichana kwanza mwenye nguvu. Ukiangalia Shaline na miaka yake inamtosha yeye kukua pale. Yes. Naomba unijibu kwa kiraisi. Kuna Ministry of Health, kuna Ministry of Energy, Transport, Foreign Affairs. Yes. Ukipewa nafasi sasa wewe kuappoint Shaline Ruto, utampa nafasi gani? First of all, Shaline ako passionate kila mahali. Ukimpa waziri wa barabara anaweza fanya. Yule msichana ako passionate tu kila pahali. Like she fits everywhere. I don't sijui talent again. I wish ningekuwa nimebarikiwa na the same talent. Yes. Bwana, tukimalizia sasa hivi, vijana wako mbioni wanasema kwamba Ruto must go. Vijana wako mbioni wanasema kwamba ni wakati sasa wa vijana ku take over. Kesho vijana wameandaa maandamano wakiupa CBD. Yes. Utakuwepo? Sitakuwepo. Kwa nini? Ni kijana mdogo. Sitakuwepo maana kuna uwezi jua kama kutakuwa na police brutality. Yes. Siwezi endanger my life. Acha nikae nyumbani. Yes, lakini iwapo itafika mali ya kufanya maandamano nitafanya. Wengi wanasema kwamba utakuwa msaliti, lakini ningependa uweze kuangalia kijana mbaya labda anajiandaa kwenda kesho kwenye maandamano. Uweze kutoa jambo moja ama advice moja kwa yule kijana mdogo. Maandamano ni it's a right, sio? Peaceful demonstrators inakubalika. Lakini sasa mimi nasema hivi, vijana wako mbioni sasa hivi. Sasa huu ndio wakati mwema wa vijana kukuja pamoja waweze kufanya nini? Waongee na rais. Because if these issues escalates further, you'll get the, you know, already the Gen Z's have made their demand to the president. So we would love to see Gen Z's having a slot somewhere, you get. Na pia ningependa kuomba kuambia Gen Z's, tukiweza endelea maandamano, hata mimi nikitaka kesho mimi naenda, lakini tukiendelea pia na hii maandamano italeta shida ambayo hatuta manage kusolve kesho. Manake, mkisema Ruto must go, Ruto must go. Ruto akitoka aende nyumbani, Gashagu atachukua. Na ambayo, atujui kama Gashagu wa... Waelewa? Alafu, na kama si Gashagu atachukua, military itachukua.
hakutakuwa na freedom. Yes, mambo itakuwa mbaya zaidi hapa. Kwa hivyo unapinga kwamba Ruto asiende nyumbani? Kwa sasa, kwa sasa mimi naweza sema Ruto asiende nyumbani. Afanye hii term. Kwa nini asiende nyumbani? Tupe reasons kadhaa. Asiende nyumbani, maana yake akienda nyumbani ndio sasa, you know, let me tell you something. New problems requires new solutions. So wacha tufanye solution. These are already made problems. We need a solution. Yes. Kazi ipo bwana CEO, labda maneno ya mwisho tukimalizia, maana kwamba muda pia upo nasi. Sitasema mengi, ile naomba tu utulivu wa vijana, tuelewane, tuambie Mr. President our views na pia our agendas, our vision, our mission and target. Alafu pia ningependa members of the public waweze kuangalia hii story ya kuweka Charlene Ruto kwenye kiti, tuone kama atafanya nini, atatuongoza vizuri. We, tukimalizia, niliona tukianza interview ulianza kusema kwamba mtu akinunua saa ya pesa mingi anafai mwambie siku ya kutoka kwenye ofisi. Wewe kama kijana ambaye unahisi kwamba ma-CS wengine wanafaa kuappointiwa, ni suggestion gani ambayo utapeana ili hawa wamba waweze kuwa accountable na pesa zao ambazo wanazitoa ama kwa kusimamia funds? Mimi ningeza kusema hivi. Wacha sisi tuchague cabinet. Wacha tuchague mtu ambaye tutaweka pale kwa ile space, ndio tuweze kumonitor pesa zetu vile zinaenda. Unajua ukipata mse, for example the NYS, mkubwa wa NYS si kijana. Already hiyo ni National Youth Service. Lakini there is no youth there as a leader. Sisi tunataka tuwe na vijana at least mahali, at least tunapata information. Unajua mahali mzee anasemanga, wasaili walisema palipo wazee hapa hapafanyi nini jambo? Jambo lijaribika. Exactly. Yeah. Bwana, naomba kutia kikomo kwa sasa, hadi wakati mwingine tutazidi kuwaletea taarifa kama hizi. Chap, chap.